Anasema Sheikh, anaendelea, wal maasi tanqasimu ila qismain, na maasi madhambi yanagawanyika katika vigawanyo vingapi? Vikuu viwili. Kuna kabairu wa saghairu, kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Anasema Allah, in tajtanibu, kama mtajiepusha, kabaira, madhambi makubwa, ma tunhauna anhu, yale mnaokatazwa nayo au yale mnaokatazwa kwayo, madhambi hayo makubwa mkajiepusha: kunywa pombe, kuasi wazazi wawili, kufanya liwat, kufanya zina, kucheza makamari, kuchukua mariba na kufanya mambo mengine ya maasi. Mkijiepusha maasi hayo, basi nukaffir ankum, tutakufutieni nyinyi sayiatikum, madhambi yenu madogo madogo. Ona, kwa Allah hapa sayiat akayafanya ni madhambi saghair, na ile kabair akataja vile vile kabair, madhambi makubwa. Kwa hiyo tukijiepusha, Allah asema madhambi makubwa ambayo tumekatazwa nayo, yale madogo atatufutia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nudkhilkum, na tutakuingizeni nyinyi mudkhalan karima, mahali patukufu ambapo ni katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah atujalie sote pesa kuingia katika pepo janna ambayo ni firdausil a'la, amin. Kwa hiyo ni mahali shahid. Hii aya inatufahamisha kuwa Allah ameyagawanya madhambi katika sehemu gani? Qasama fi qismain, akagawanya Allah katika nini? Vigawanyo viwili. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salawatul khamsu, swala tano, wal jum'atu ila al-jum'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu, na Ramadhani hii, ila Ramadhana, mpaka Ramadhani nyingine. Yani umo katikati hesabu, yani ukisali Ijumaa leo mpaka Ijumaa nyingine, ile katikati yake. Ramadhani hii na Ramadhani nyingine, ile katikati yake. Basi humo mukaffiratun ma bainahunna, mukaffiratun, muna kusamehewa madhambi, muna kufutiwa madhambi, ma bainahunna, baina hiyo Ramadhani mpaka Ramadhani, na baina Ijumaa mpaka Ijumaa. Lakini kwa sharti, bisharti, kwa sharti, idha ijtanaba alkabaira, pindi mtu atakapojiepusha kufanya madhambi makubwa, ndio atasamehewa madhambi madogo madogo. Akiswali Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, pale katikati atasamehewa madhambi yake madogo yote atakayotokea. Kadhalika Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine atasamehewa madhambi yake madogo atakayotokea, lakini kwa sharti akijiepusha na madhambi makubwa. Pia imekuja baadhi ya riwaya, idha shtuniba, ikija hivyo itabidi na huko ibadilike, idha shtuniba alkabairu, lazima ibadilike na huko, pindi pakiepushika, yani watu wakijiepusha na madhambi makubwa. Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, kwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatofautisha madhambi manini, makubwa na madogo. Amesema Ibn al-Qayyim, waqad dalla al-Qur'an was-sunnatu, kwa hakika imejulisha Qur'an na Sunna, wajtima'u as-sahabati, na makubaliano ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, wat-tabi'ina rahmatullahi 'ala al-jami', ba'dahum, baada yao imedhihirisha na imejulisha Qur'an na Sunna na makubaliano ya masahaba, kadhalika na tabi'i baada yao, wal ummatu, kadhalika na umma wamekubaliana, ala anna adh-dhunuba, kwa hakika ya madhambi, kabairu wa saghairu, kuna makubwa na kuna madogo. Kwa ina maana Qur'an na Sunna na ijma' imekubaliana kuwa madhambi yako nini, makubwa na madogo. Maneno haya ameyataja katika kitabu chake Al-Jawabul Kafi. Anasema amma ta'rifu al-kabirati, hapo tushaelewa kwa kuna madhambi madogo na makubwa muhimu, na tushajua maana ya maasi nini, sio? Sasa tunakuja nini maana, anasema nini maana ya kabira, nini maana ya dhambi kubwa. Sasa fa khulasatu kalami ahli al-ilm,
Kwa ufupisho, fa khulasa, kwa ufupisho kalami ahli alilm, ya maneno ya wanachuoni, annaha, ni kuwa hakika hayo maasi makubwa, madhambi makubwa, kullu ma'siyati, ni kila dhambi, dalla dalilu, dhambi hilo limejulishwa na dalili, ala tawkidi tahrimi, juu ya tawkid, kusisitizwa, kugogotezwa, tahrimi, kugogotezwa kule kuharamishwa kwake, ikaja kuharamishwa kwake, kukaja kugogotezwa, kutiliwa mkazo, hilo linakuwa nini? Ni dhambi kubwa. Kadhalika wa taghlidhi, kutiwa uzito kwake dhambi hilo, likatiwa uzito, basi hilo linakuwa ni dhambi kubwa. Sawaun, ni sawa sawa dhambi hilo, tuwa'idu alaiha bil'ani, limewekewa, limekemewa, ndio tuwa'idu, limekemewa alaiha, juu yake dhambi hilo, bil'ani, na laana. Atakayefanya hili ni laana. Si zimekuja hadithi la'ana Allahu kadha kadha, sio la'ana Allahu au la'ana Allahu ar-rajula man ata imra'atahu duburaha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama hivi, Allah amemlani yule ambaye atakayemwendea mke wake kinyume cha maumbile. Kwa ikija kitu hichi laana, maana yake hilo nini? Ni dhambi kubwa. Lakini Sheikh anasema sawa sawa limewekewa makemeo ya laana au ghadhabin au ghadhab, ikaja man faala kadha ghadaba Allah, sawa, fa alayhi ghadabullah, si imekuja hivyo, basi jua hilo ni nini? Dhambi kubwa. Imeeleweka? Au narin, au likiwekewa nar, moto, man faala kadha dakhala an-nar, man mata wa huwa yushriku billah dakhala an-nar, ni yote atakayekufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah ataingia wapi? Motoni. Umeeleweka? Kwa ikaja kama hivyo, basi hilo ni dhambi nini? Dhambi kubwa. Au adhabi, au likaidiwa adhabu, yani likakemewa kwa adhabu, atakayefanya hili atapata adhabun alimun, adhabu yenye kuumiza, hilo ni nini? Dhambi kubwa. Au haddi, au ikiwa haddi ni adhabu hapa duniani, ndio haddi maana yake adhabu, lakini hapa duniani atakayefanya hivi atapigwa mawe, atakayefanya hivi atakula mboko, atakayefanya hivi ataondoshwa kwenye mji, atakayefanya hivi atafungwa gerezani. Hiyo pia ni nini? Ni dhambi kubwa, au ghairi dhalik, au yasiyokuwa hayo. Kwa jambo likifungamanishwa likakemewa na vitu kama hivi, hilo linakuwa ni nini? Ni dhambi kubwa. Amma taarifu saghira, ama maana ya dhambi dogo, fa hiya khilafu al-kabair, ni kinyume la hilo dhambi kubwa, kinyume chake, mimma naha anhu shar'u, katika yale ambayo yamekatazwa na sheria. Walam yaqtarin bihi wa'idu, walam yaqtarin, hayakufungamana, hayakuambatanishwa bihi, hayo madhambi, wa'idun, na nini? Wa'id maana yake yani makemeo. Ukiona dhambi haliambatanishwa na makemeo, au la'anu, au laana, au ghairu dhalik, au sio kwa hizo ambazo tumezitaja hapo juu, basi ni dhambi nini? Ni dhambi dogo, si dhambi kubwa. Imeeleka? Ni dhambi dogo wala sio dhambi kubwa. Faman kharaja an ta'rifi au haddi aqalli al-kaba'ir fa huwa saghair. Anasema Sheikh, faman kharaja, lolote litakalotoka, an ta'rifi, katika hii definition, maana au haddi aqalli al-kaba'ir, au likatoka haddi aqalli al-kaba'ir, likatoka katika haddi, katika ule mpaka aqalli al-kaba'ir, chini ya ile dhambi kubwa, likatoka katika ule mpaka chini ya dhambi kubwa. Mpaka wake ni upi? Mpaka wake ni kwa dhambi kubwa liambatanisha na nini? Likemewe na adhabu au laana au moto au mambo mengine. Sasa likatoka ilikaa halina jambo hilo, fahiya saghair, basi hilo litakuwa nini? Dhambi dogo. Mithlu nadhari, ni mfano dhambi dogo, ni mfano wa kutazama, ila nisai, kuwatazama wanawake. Mtu wanawake wote anayepita anatazama, bwana wewe, enzi za ujana wetu si watu wapi, si bwana nyewe mchelewa kuzaliwa. Sawa na vijana nao, ataniona wewe, ngoja ngachukue namba yake. Au mwingine ajitoa mijicho hivi, tunaambiwa tuangalie mara moja tu, lakini tusipwese. La litoa mijicho hivi kaji skafi lilo bana na mlango. Wala sio maana yake. Sawa? Ni kutazama yani ukatazama kwa bahati mbaya. Basi hapo kufumba macho au geuza. Si hata ukena mijicho yako hivi naanza mara moja tu. Mara moja nani anakuambia? Kwa hiyo kutazama wanawake ni katika madhambi madogo.
wal khuruj min al masjid, kadhalika mfano kutoka msikitini baada al adhani, baada ya adhana pia ni katika madhambi madogo. Haifai baada ya adhana wewe ukatoka ukaenda kusali msikiti mwingine, haifai. Sasa wewe waadhini msikiti huu kisha unaenda kwa msikiti mwingine, yani masufi hao wanatabu. Kisha wajamlaumu ambaye ati kampita msikiti wako tu, kapita yeye aadhini mule, enda kimu msikiti mwingine, enda swali. Haya ni katika madhambi madogo wa ghairiha, na asiokuwa haya. Imeleka wasaghiratu, na dhambi dogo, ma'al israri alaiha, pamoja na kuendelea na dhambi hilo dogo. Ikawa mtu ana dhambi dogo aendelea nalo tu, ana dhambi dogo hili kipemba hicho, sio aendelea nalo tu, dhambi dogo hili, dhambi dogo hili, acha nitazame tu, mimi nasikia Sheikh asema dhambi dogo hili. Sasa sikiliza, adhabu yake ni hii. Wasaghiratu, dhambi dogo, ma'al israri, pamoja na kuendelea, al-istimrar, na kuendelea, alaiha, juu ya dhambi hilo, tasiru kabiratan, linakuwa dhambi kubwa. Elewa hivyo, sio fahamu dhambi dogo ikawa mtu aendelea nalo muislamu, la, wa dhambi kubwa. Li'annahu, kwa sababu hakika dhambi hilo, jaa alwa'idu, imekuja makemeo, bilwaili, makemeo makali ambayo yamekuja bilwaili lilmusirrin alaiha, wale wao wenye kuendelea katika madhambi madogo. Wa hum ya'lamun, na hali ya kuwafanya nini, wanajua. Kwa nususi zimekuja kuwakemea, kwa ina maana ile waili kuja kukemea pia litaingia katika nini, dhambi kubwa, kwa sababu ni kemeo. Kwa hiyo dhambi dogo likiendelea ikawa mtu anaendelea hajaliacha, linakuwa dhambi kubwa. Kadhalika sahha, na hivyo imethibiti an ibn Abbas, kutoka kwa ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qawli yake pale aliposema la kabirata, hakuna dhambi kubwa, ma'al istighfari, pamoja na kufanya nini, istighfari. Maana yake kufanya nini, kutubia. Ukitubia tu dhambi kubwa lishafanya nini, lishadondoka. Wala saghirata, wala hakuna dhambi dogo, ma'al israri, pamoja na kuendelea. Maana yake ilo dhambi dogo ukiendelea linakuwa nini, linakuwa kubwa. Maneno mazuri sana ya as-sahabiyul jalil turjuman wa hibru hadhihi al-umma ibn Abbas radhiyallahu anhuma, la kabirata, hakuna dhambi kubwa, ma'al istighfari, pamoja na kuomba msamaha kwa Allah. Wala saghirata, wala hakuna dhambi dogo, ma'al israri, pamoja na kuendelea katika dhambi hilo. Maneno haya katika tafsiri al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, kadhalika maneno haya ameyanukuu al-Imam Ibn Hajari al-Asqalani al-Shafi'i katika Fathul Bari juzuu ya 12 karatasi ya 183. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema iyyakum, tahadharini nyinyi waislamu. Ndio iyyakum maana yake ihdharu, tahadharini nyinyi waislamu, wa muhaqqarati dhunubi, na kutokana na madhambi madogo madogo. Msiadharau madhambi madogo madogo, tahadharini sana na madhambi madogo madogo. Fa innahunna, kwa hakika hayo madhambi madogo, yajtami'na, yanakusanya hayo madhambi madogo, ala rajuli, kwa mtu, hatta yuhliknahu, mpaka anafanya nini, yanamwangamiza yeye, yanamtia katika maangamivu. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wasallam akatahadharisha umati wake kutokana na madhambi madogo, na hapa ndio wingi ambapo sisi tunatumbukia katika madhambi madogo. Wamkuta mtu anaangalia katika haya Facebook na mitandao ya social media hii, wasaili hizi ittisal al-ijtimai, kadhalika katika TV, naja lile mwandishi wa habari jana jike limvaa uchi, walitazama. Kadhalika huko majiani, yani imekuwa tabu sana, ili mwanamke aonekane mrembo na mzuri aende nusu uchi. Na hata nusu uchi siku hizi hawendi tena, siku hizi lenda uchi sasa ndio onekane huyu ni mrembo. Na yule mwanamke ambaye avaa hijabu yake vizuri, avaa niqab, ajistiri uso wake na mashungi yake vizuri, wataanza kumkejeli na kumdharau. Unaeleka sio? Kwa ina maana katika mujtama, katika jamii, maasi yameenea sana. Baadhi ya vijana sana wasema zina sasa hizi
kama kumsukuma kiwete tu. Ni nyepesi mno kuliko kuoa. Si kweli? Mtu aenda kuposa apwa mahari hayo mamilioni ya pesa, lakini zina yaambwe 5,000. Kwa mtu kijana anaona kati 5,000 amaliziane. Tena ukamwambia sasa, mimi maziwa napata, mkisha mkanunue gombe la nini? Unajua maana yake? Maziwa anapata kukama ng'ombe kwa nini? Kwa ina maana katika mujtamaa ikienea zina na uchafu mwingine kwa sababu haya kudharau madhambi madogo madogo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha umati wake kutokana na madhambi madogo, kadhalika akasema anajikusanya madhambi hayo mpaka yanamwangamiza mtu. Kwa fasaghair, madhambi madogo qad ta'dhu, yanakuwa time nyingine kwa hakika yakawa makubwa. Si mara zote, lakini mara nyingine yanakuwa makubwa kwa yule ambaye atakiendelea. Watusbihu kabaira, na kisha yanakuwa madhambi makubwa ma'al israri, pamoja na kuendelea, al-istimrar wal mudawamati alaiha, na pamoja na kudumu katika juu ya madhambi hayo makubwa. Awil farhi, au mtu akafurahika bifi'liha, kwa kuyafanya kwake madhambi hayo, basi pia yatakuwa makubwa. Awil iftikhari biha, au ikawa anajifakharisha na madhambi hayo. Mimi bwana ili siwezi kuacha, na najisifu katika mtengo, au afurahi kwa madhambi hayo. Au istisghariha, au kuyadogosha kwake, akaiona si dhambi dogo tu. Aongea kimambasa, sio atajifanya Mombasa naye, kumbe kufika Shimoni hajafika hata Mombasa. Na Shimoni ongea kama Pemba, si dhambi dogo tu. Dogo hakuna dogo. Wahtiqariha, au kulidharau kwake dhambi hiyo, basi litakuwa ni dhambi kubwa. Wakadhalika, na hivyo hivyo, idha faalaha, pindi atakapoyafanya madhambi hayo madogo, man yuktada bihi, ili ndio takiwa tutahadhari sisi ambao tutavalishwa mikanzu ya ustadi na ushekhi na milemba ya ushekhi. Anasema shekhi, kadhalika dhambi dogo litakuwa kubwa idha faalaha, pindi atakapolifanya dhambi hilo dogo, man yuktada bihi, yule ambaye anayefuatwa, anayeigwa, amekuwa ni kudwa na uswa katika jamii, afuatwa, ni shekhi katika mji, akifanya dhambi dogo litakuwa kubwa kwa sababu yeye athari yake ni kubwa katika jamii. Si hivyo? Kwa sababu shekhi akifanya dhambi, hawa maawamu, watu wa kawaida ambao si talabatul ilm, watasema mbona shekhi fulani afanya? Mbona shekhi fulani tumuona katika duka la riba? Au sio jamaa, watu hawafanyi? Mbona shekhi fulani tumuona, watu wengi kwa kitolea dalili, mbona shekhi fulani tumuona kwa mtu fulani kinoe, naye afanywa rukia ni mtu fulani. Haije kutokezea hivi. Na huyo mtu ilikuwa rukia yake si ya kisheria, ni rukia ambayo ndani yake ina shirkiyat. Sawa? Watu ikawatolea dalili, mbona shekhi fulani huenda? Mbona mtu fulani huenda? Ushona? Kwa kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Ukiwa una jukumu la umma, umebeba wewe ni khatib au ni shekhe au ni imam, chunga sana usije ukateleza mbele za watu. Japokuwa Muislamu hakosi kufanya maasi, lakini chunga, kwa sababu kuteleza kwako wewe ni kubwa sana. Ukiteleza watu wote watakutoa maanani, na watu wote watatolea dalili wewe. Bwana shekhi fulani angalia mpira, bwana shekhi fulani haja banda letu akija ashabikia timu fulani, si ndivyo? Kama haramu andi kuja haya una jawabu. Kwa hiyo uchunge sana. Jawabu nalo sisi tutakwambia jawabu tunalo. Haramu itabakia ni haramu, hata kama mtu fulani afanye haramu, hiyo haibadiliki ikawa ni halali. Yeye ndiye alifanya ni kosa na atakiwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hapa tuelezea ile athari yake ni kubwa kuliko mtu mwingine. Mafahamu? Kwa hiyo inshallah tutafikia hapa, tutaanza kuendelea kesho biidhnillah karim. Wa amma asbabu alwuqu'i fil maasi faminha, ama sababu za kuingia katika maasi ni hizi, akazitaja minha, miongoni mwao akazitaja. Sawa? Kwa kesho ataelezea sababu, ni sababu gani ambazo zenye kupelekea mpaka mtu akaingia katika maasi. Insha Allah taala tutakuja kuendelea katika darasa inokuja kesho.
barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.